Kwa majina anaitwa Peter Maina. Unaongezea nini? Una kama ni chief na kera. Ah. Kuja kwa street 1977. Ulikuja kwa street 1977. Labda sasa hivi uko na miaka mingapi? Niko na 46. Uko na 46 years. Ulikuja ukua 1997. Uh-huh. Sasa hivi hiyo ni miaka 27 years. Yeah. Labda ni nini ilikuleta kwa street bwana Maina? Kuaga kwa wazazi. Wakati wazazi waliaga 1997, nikachikuta upweke. Labda Peter, wewe nimezungumza nawe tena na tena. Uliniambia uko na familia. Mbona mnafunika light? Uliniambia uko na familia. Labda watoto wangapi, bibi? Labda msimu huu wa mvua, labda unapitia changamoto gani? Msimu huu wa mvua, changamoto yenye inapitia, kuna baridi. Eh? Hapa kwa veranda hatuna mablangeti, hatuna mattress, hatuna nini. Yaani sisi hakuna hata unaona. Utatetemeka tu. Sasa unakuta magonjwa inaongezeka pale medical na hakuna madawa. Madawa yako kwa sababu pia umetuhakikishia madawa iko na matibabu mnapata bure. Labda watoto ni wangapi? Watoto wangu ni wawili, lakini wenye tunalea kimawazo, kimafikira ni wengi. Wako kwa street pia wao? Wako kwa street. Kuna wakati nilizungumza nao ukasema uko na nyumba mahali, lakini rent imekushinda. Labda ilifikia wapi? Labda utueleza kwa kifupi. Walifunga nyumba, imeanza ka nyumba kengine. Juu sisi kama street, ukipata ka chance una usikufe moyo. Uliniambia wewe ni mechanic driver. Wewe ni driver, uko na license? Niko na kitu yenye naweza sema kama family street. Tuko na talents ambazo zinastahili kuamua. Labda zungumzie nini hii driving license yako? Ni group gani? Ulijifunza wapi? Labda ni lori, ni matatu, ni saloon car? BCE. Heavy commercial. Lori. Kwa hivyo saizi ukipewa lori unapeleka? Napeleka kabisa. Ile pandi yangu, mimi naweza jitafutia kivingine, lakini ndugu zangu hawa waamushie talent zao. Kwa hivyo yule mtu ambaye anatazama na labda ako na heavy machine kama lori, akutafute ama atafute upio na pia ama nitafute, tukutafute wewe ukwe dereva. Pandi yangu niko sawa na bado naweza saidia wengine kujiunua kimaisha, waondokee imaisha. Iko wengine wako na talents ambazo zinaweza wasaidia kimaisha, na wanaweza saidia wengine na wengi. Iko dansa, iko imbaji, iko watu wako na courses. Iko mtu alikuwa amewachia pahali masomo kidogo, anaweza ongezewa naendelee. Asante sana bwana Peter, na tunatumai yule mtu labda atatazama hii video mwenye anahitaji labda dereva, tukipata tutakufikia. Safi. Habari mam? Uko poa? Saidia ni na fea. Fea. Unaenda wapi? Naenda Wanyama. Unaenda Wanyama? Wewe ni street family ama? Mimi ni street family. Unaitwa nani? Mimi naitwa Rusu Wanjiro.
Labda unaishi mzee wa nyama? Hauna fare kabisa? Sina fare. Labda ulikuwa umekuja town kufanya nini? Nilikuwa nimekuja, nilikuwa nimepigiwa simu ndugu yangu amelala usi. Kumbe ni labda upi unamjua? Nilipokuja kumbe ajarara usi. Sasa mimi nimefika hapa. Mimi hata baka nimechanganikiwa. Unaishi mzee wa nyama hii hapa hivi ama ile huko mbele pipeline? Pipeline. Labda uko na watoto? Tunaona wewe pia ni mwanadada, uko smart sana. Uko na watoto? Uko na bwana? Niko bwana wangu ndio huyu. Si yako mbali. Bwana wako ni Peter? Bwana wangu ni Peter. Na niko na watoto wawili lakini mmoja ameoleka. Mwingine ako shule. Huyu ameoleka ako na mjukuu. Uko na mjukuu? Niko na mjukuu. Wewe ni mkoro? Shosh. Mimi ni shosh. Pita, wewe ni guka? Mimi ni guka. Sasa huyu amesema anaenda mzee wa nyama. Mbona anakuacha kwa street? Mwachi. Sasa kwa nini mtu aache mtu wake? Si umesema unataka fare kwenda mzee wa nyama? Si tuna nataka fare ya kwenda mimi na yeye. Muko na nyumba mahali mnaenda kuishi? Nyumba mnalipa pesa ngapi? Tunalipa 1700. Kutoka paka mzee wa nyama ni pesa ngapi? Ni walipie fare. Wewe? Ya kwa shilingi 100. Shilingi 100. Mtu mmoja ama wawili? Mmoja. Haya, tabu sasa tuambie ndo nikulipie fare. Nitakulipia fare, lakini pia atapia atanisaidia kulipa. Lakini pita tajisoti. Wewe ni mwanadada. Mimi ni mwanadada. Uko kwa street. Mimi niko kwa street. Uko kwa street labda miaka mingapi? Nani mimi? Mimi niliingia street nikiwa na miaka 11. Na sasa niko sijui. Saizi ujuku na miaka ngapi? Sijui. Kwa hivyo ulipatana na Peter hapa kwa street? Na mkapenana na mkazaa? Na tukazaa watoto. Na bado mnatarajia wengine? Hautaki wengine? Hautaki wengine? Mimi sitaki mtoto mwingine. Kuna wanadada wako hapa hivi kwa street. Wengine wanapitia changamoto. Kuna wale ambao unajua pia hapa vijana wako kwa street. Wanafanya ile mambo nyingi hapa kwa street. Wengine wanapata mimba za mapema, wengine mambo nyingi kwa hapa kwa street. Labda hizo changamoto ziko ama ni pia sisi tunasikia ni mimi pangu mimi. Niliingia town nikiwa na miaka 11. Na nimejirea, nimezaa watoto wangu kwa street. Na nime uliza ukiwa na miaka mingapi? Sijui. Toto wa kwanza first born? Sijui. Hawa wasichana ambao wako kwa street wamejiingiza kwa masuala ya ndoa ya mapema na pia wangetaka kutoka kwa street, hebu niwaambiaje? Mimi ningependa waondoke. Na Mungu awasaidie wafunguliwe makazi na wakombolewe nyumba. Watoke kwa street. Okay, sawa. Mbona unavuta gao mbili? Namuza. Thank you, George.